go even further. Si ungesikia hata ngoma, unasikia vitu zinapika. Kile zimekuleta kwanza nini leo? Wewe umekula nuka Christmas? Hiyo ukipelekea mama nyandusi anakukrashia tena upya. Mnaanza maisha from the 90s. Na nimekupea kwanza lakini sijakupea instructions. Utakuwa unafagia maji hapa kesho. Utakuwa unafanya nini? Fagia maji hapa kila siku. Na ukiniona unapiga saluti. Piga saluti. Yeah, baba nyandu says. Yeah. Have fun baba nyandu says.